So it's your girl Elida Minor, and she's here with a hot video, and the video is all about her preparation for my birthday. So this for so today nimekuwa nikifanya so 1, 2, 3 kwenda nails, kutengenezwa nails, kucha, miguu, mikono, and then kwenda kushukwa nywele pia, kutengenezwa my hair and the makeup, and then nikamalizia na video shoot kutoka studio kwenda studio. So it has been a good day. So yeah, I know you'll enjoy my preparation for my birthday. Yeah, so until next time guys, for the returning subscribers, karibuni sana. Yeah, till we meet next time, it's your girl Eliza Minor. Don't forget to subscribe to our YouTube channel, comment, share, and like. Goodbye, good night. Hello guys, it's your girl Eliza Minor. Hey guys, eish, najua nimeenda wapi? Sai ni exactly 9:30, no. Samoja na nusu, yeah. Samoja na nusu, so kuna mahali ninaenda. Can you guess, guys, where I am going? Guys, guess where I am going? Niko karibu kufika. Finally. Guys. Bado tunasonga, tunaenda. Yes, guess where? Naenda kutengenezwa kucho. Za mikono na za miguu. Come with me. Mm-hmm.
nilikuwa nataka kusikia. Mimi nisiambie ni mimi niliharibu kama ilikuwa imeoka. Ah, hiyo ni ile ile. Si ile pale, ile ile, hii hapa sasa. Hebu toa hiyo nini uone. Yes guys, so today I'm going to the salon to do my hairs. Yep. Yes guys, it's almost 15:41. Saa 10 naelekea. Ndio nimetoka salon kutoka saa 5. Nimekaa but at least nimekaa poa. Safi. And now naharakisha nifike kwa nyumba. Niende shoot, niende studios. Nataka kwenda studio light now. Bye, I'm coming. Look at my hair. Look at my hair. So, when the shoot starts. It's about the shoot, and I'm loving it. Happy birthday. I'm just enjoying my birthday, baby. Guys, come on, oops, happy birthday, guys. Wish me a happy birthday.